Mtumishi. Yes, Zedi. Yes, kwa mwana sifiwe. Amina mtumishi. Uko mzima. Uko mzima. Yes, tana nimesema nikuje nikutembelee mtumishi. Wewe na kutembea siku hizi, yani hauna shughuli ya kufanya ama namna gani? Mtumishi nakwambia ni hasa. Leo mzima. Nilikuwa nina leo tulikuwa tumeenda kushukisha mchanga. Na huko chini. Yani nimefanya kazi mpaka nikasema hapana. Unafanya kazi ya mjengo ama namna gani? Kazi ya mjengo. Unajua tu niko hasa. Nimeshukisha mjengo kama nani mbili. Sasa nikaona nikuja tena nikusalimie nikipanda nyumbani. Umefanya vizuri nami nilikuwa na type someone kidogo. Nakumbuka next week it's a very special Sunday, so ndio unaona nikiprepare hapa kwa saiba kidogo. Kwa sababu saizi wanafunzi hawako, so hakuna kazi mingi. Lakini pastor wao unajua unakuanga na michongo. Ano kukupale kanisani, unatuhubiria, unakula sadaka, tukikuja kibanda, konayo, duka, saiba. Sasa, hii dunia zaidi ni kufikiria tu. Si chamoe kidogo hata mimi. Lazima ujifunze kuhustle. Niamoke. Ni sawa, kuomoka ni akili, akili tu kidogo, na uko sawa. Hiyo akili nimeitumia. Yaani hiyo akili nimeitumia mpaka nimeichosha. Nimeitumia. Sasa ni kama nimefikiria sasa, I have the last option. Yaani nimesema nikuje unipatie utaratibu. Vile ninaweza nikaitumia. Nimekaa nikaona hapa mjini. Maisha yamekuwa magumu. Na nimefikiria kabla nitoke nyumbani nilikuwa nimegawiwa kashamba. Una shamba? Nilikuwa nimegawiwa kashamba. Na bado unafanya mjengo. Kaeka kama nafikiri eka moja na nusu. Kubwa. Ni kubwa sana. Sasa nikawa nimefikiria nirudi kijijini. Niende nifanye kulima. Lakini sasa nataka kufikiria utalima nini, kufikiria naona. Saizi mahindi imeshuka bei. Yaani nikiweka miogo, nikiweka miogo, na miogo nayo sio vizuri. Viazi. Nashindwa sasa nitafanya nini? Kasema acha nikuja kwa mtumishi. Maybe unaweza ukanishauri ni naweza nikapanda kitu gani ambacho kitaniingizia pesa. Pesa kwa wingi, pesa kwa haraka. Ndio. Please, ndio na mimi ni hii ni rahisi, Zedi. Unajua mimi huwa napatia watu ushauri na wananilipa. You know you're supposed to pay for this session. But kwa sababu wewe ni mshiriki wangu, nitakupatia ushauri wangu. Najua hata ukiangalia neno la Mungu linasema, watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa kujua, kwa sababu ya kukosa hekima. Na hiyo hekima ndio nitakupatia. Manake najua pia ukisaidika, hata mimi in one way or another nimesaidika, utanisahau. So nitakupatia ushauri wa bure. Umesema uko na shamba? Niligawiwa shamba. Sasa nikatoka nikakuja mjini nikaachana, lakini shamba liko. Nikirudi nyumbani shamba liko. Wewe naona ufikirize. Atupiga hii hesabu. Na hii ni hesabu ya dakika tumalize hii maneno. Gunia mahindi gunia moja la mahindi ni pesa ngapi? Ni shilingi 3,000 peke yake. Haya, ukiangalia miraa gunia moja ni shilingi 1,045. Gunia moja peke yake. Mahindi 3,000. Mahindi ni 3,000. Miraa 1,045. Gunia moja peke yake. Sijamaliza. Alafu bangi ni shilingi milioni moja gunia moja. Kijana, tumia akili. Tumia hilo shamba ambalo uko nalo vizuri. Na umeweza nipatie nafasi niendelee na kazi yangu.
Tumia akili. Sasa. Hapo mwanachanua. Look. Sasa hiyo. Tumia akili. Wacha nitumia akili. Nimejua nini cha kufanya. Sijakwambia cha kufanya, nimekupatia ushauri, lakini ni ushauri wa kweli. Nimeshukuru. Wacha niende nikaifanyie kazi. Sawa. Endelea na kazi, mtumishi. Mm. Ishiko usiseme ni pasta alikushauri.